tuongelee kuhusiana na memory. Sasa hizi memory nazo ni tuseme ni chips ambazo zinakuwa sio chips kujua chips mayai ni chip. Kama chip zile ambazo zinawekwa kwa zinakuwa ndani ya motherboard au zinakuwa kwenye CPU kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya kutunza data na kuna maelekezo. Kwa sasa ziko aina tofauti tofauti za memory. Mfano tuna hii memory ambayo inaitwa RAM au tunasema random access memory, inatumika kutunza data zile kwa muda mfupi tu kipindi hicho program ikiwa inatumika. Na hizi data baada ya muda huwa zinapotea. Kwa hiyo hiyo ni type ya memory ambayo inaitwa RAM au tunasema random access memory. Na pia tuna type ya nyingi. Kwa kuna kitu kwa mfano kinaitwa memory footprint, kuna virtual memory. Itakiwa ujue hivyo kwamba memory footprint ni ile RAM ambayo inatumika muda ule operating system inatumia, yani inafanya kazi tuseme. Na kwa tuna muda ule kiasi cha RAM ambacho kinatumika wakati operating system inafanya kazi, maana kile ndio kinaitwa memory footprint. Pia kuna kitu kinaitwa virtual memory ambacho ni section ya hard drive, yani tuseme kuna memory ile ambayo ni permanent memory na hizi tuseme secondary memories ndio ambazo zinatunza taarifa zile ambazo ni za muda mrefu kwenye computer, umeona. Kwa sasa kuna section ya hard drive, au tunasema hard drive ni main memory, ambako sasa kuna sehemu ambayo imetengwa kama RAM inakuwa imejaa, ndio kuna data zinakuwa zinapelekwa huko kwenye hiyo ambayo ndio tunaita virtual memory. Kuna kitu kinaitwa cache memory. Hii ni memory ambayo inakuwa inatumika kustore taarifa au data au maelezo pale ambapo program inakuwa inafanya kazi at the same time, yani iko very faster kuliko RAM, kwamba muda ule program inaendelea pale pale kuna cache memory ambacho kinawekwa, na kile kinakuwa jirani na processor kwa ajili ya kufanya store frequently ambazo yani zile data ambazo zinaendelea pale pale kufanya kazi. Kwa mfano program yani tuseme wewe sasa hivi upo kwenye unafanya kitu fulani kwenye computer, umeona, yani hapa tunazungumzia swala la RAM ili mtu aweze kuelewa vizuri kwamba let's say wewe unajua computer inakuwa inachukulia simu, unakuwa unafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, umeona. Let's say umefungua labda WhatsApp, umefungua Instagram, umefungua na sehemu ya kuchat message za kawaida, umeona. Umeanza umechat message za kawaida kidogo, ukaona niende WhatsApp, ukaiacha ile pale, ukafungua na nili maki ile pale inakuwa ipo stored kwenye RAM hiyo. Sasa hiyo WhatsApp ambayo hiyo message za kawaida ambayo umeifunga inakuwa stored kwenye RAM. Alafu pia baadaye ukafungua tena WhatsApp ambayo ndio inakuja kwenye CPU. Sasa pale kwenye CPU inapokuwa processed means kuna data zinakuwa captured kwenye hiyo WhatsApp ambayo umeifungua, ndio inakuwa ipo kwenye cache ya memory. Baada ya muda ukitaka tena kurudi kule kwenye WhatsApp, maana yake data zote zile zipo kwenye RAM, kwa hiyo ukigusa tu tena pale kile kipengele cha message za kawaida, message za kawaida inarudi tena. Kwa hiyo ile ndio how tunazungumzia mambo ya RAM hapo, umeona, kwamba inatunza zile data kwa muda mfupi. Lakini kuzitunza zile WhatsApp unavyo download, unavyoweka mle, kutunza tu Instagram unavyo install, umeona, inatunzwa kwenye hiyo main memory. Nadhani hapo umenielewa nini maana RAM na nini maana cache memory. Kwa pale program unavyoitumia pale, let's say kuna data zinatunzwa pale, ile tunaita cache memory. Lakini RAM kwamba unapokuwa unaitumia, yani umeitumia kidogo, let's say ukaacha labda kidogo kabla hujaizima, maana yake ukishazima simu ukiwasha unajikuta WhatsApp zimejifunga na kila kitu, kwa hiyo zinarudi tu kama mwanzo, simu inakuwa tu na zile program kama ulivyoziinstall, umeona. Ndio maana tunasema RAM hizi volatile, kwamba ukishazima tu simu yako vile ulivyovifungua vyote uvikuti, kwa hiyo unakuta vipo kama vilivyokuwa installed, kwa hiyo unafungua upya tena. Tafadhali nimeeleweka? Kwa hiyo pia tuzungumzie another type ya memory ambayo inaitwa read only memory. Hii inakuwa inamaanisha nini? Kwamba hii inakuwa iko imeshatengenezwa. Hii ni memory ambayo inawekwa vitu ambavyo vimeshatengenezwa toka kwa waliotengeneza hiyo computer, kwamba wameweka maelekezo fulani ambayo computer inakuwa nayo toka imetengenezwa huko kiwandani, wanaweka mle kwa ajili ya
kuya process, let's say labda kabla kama kuna baadhi ya information nitakiwa ujue kabla ya PC hata haijawekwa operating system au haijawekwa Windows type, maana wengi tumezoea kusema Windows. Mbona? Lakini pia hii ndio sehemu ambako tunazo tuka load Windows au niseme operating system, mbona? Ehe. Kwa sasa hii read only memory maana inakuwa ni precoded instructions zipo kwenye hiyo sehemu. Kwa unavyonunua kompyuta yako hata kabla hujaweka Windows, maana yake unapata maelekezo kutoka kwenye memory ambayo ni hii ambayo inakuwa imeshatengenezwa huko kutoka kiwandani. Kwa pia Windows na kuload kutoka hapa ndio zinasababisha, maana tunaload Windows kwenda kwenye RAM kutokea sehemu kupitia hii memory ambayo katika process ambayo tunasema bootstrap lead loader, kwa hiyo inaload hiyo. Sawa. Okay. Kuna vitu ambavyo sio vya nanili sana hapa. Sasa hivi tuongelee swala la so what is the outside the box kwamba nini sasa? Maka tuko tunaangalia system unit inside. Je, ndani nje ya system unit kuna nini? Nje ya system unit kuna power switch, kuna drive activity light, kuna power of the screen, power on right kwamba power on light. Mwanga ule unaonyesha PC iko inawashwa. Pia kuna switch hiyo ya kuwasha PC. Hivi ni vitu ambavyo viko nje ya ile system unit. Pia tuna connectors kwa ajili ya kuingiza plug tofauti tofauti. Tuna ports, USB ports ambao tunasema tunasema universal serial bus. Hizi ni kwa ajili ya kuingiza, sasa unaingiza wire, unachaji simu yako au unataka kuhamisha material kutoka kwenye simu kuingiza kwenye PC au kwenye PC kwenye simu. Mbona hivi ni vitu ambavyo viko nje. Kwa hiyo kuna connector, kuna ports, kuna power switch, kuna power on light, drive activity light. Pia kuna, kwa hivi ni vitu ambavyo sasa ndo vinaonyeshwa, hivi ndo outside the system unit. Sasa hapo unaweza kupata mwenyewe kujionea. Pia kuna kitu kinaitwa video connector, kwamba kuna video au tuseme kuna kitu shaka kusikia VGA. Hii inatumika kuconnect waya kwa ajili ya kudisplay video kwenye kompyuta, au kama unahamisha unataka vitu vyako vinavyotokea kwenye kompyuta kuvio display sehemu fulani, kwa hiyo unatumia tunasema VGA cable, ambao kwa kirefu tunasema video graphics array. Kwa hii mashughuli kwa kuonyesha videos, kwa hiyo kama unataka kutransmit analog yani videos in such unatumia hiyo hapo. Kitu kingine kikubwa cha msingi ambacho unaweza kuconnect kwenye hizo connectors ambazo ziko outside the system unit ni SIM, network card, PC sound card na game sound card. Boy, kwa wale wacheza PS wanaelewa, na wacheza magame ya computer wanaelewa hivyo zaidi. Kwa hapo naweza nikasema tumefikia mwisho wa session na mwisho wa tutorial yetu ya system unit, kwa kusema kwamba legacy technologies ni technologies ambazo ni za muda mrefu, kwa mfano serial port, parallel port, PS port, smart computer system interface port, ambazo zilikuwa zinatumika kipindi hicho ambazo zimeshatolewa sasa hizi na hii system unit. Okay, thank you very much. This is Richard again. See you in next session. Bye bye.